Eh? Rafiki. Eme. Rafiki. Rafiki ya nani? Nilikuja kwako. Eh. Nikalala na yeye. Ukalala na yeye. Nikampea pesa. Huyu. Karibu maisha yake. Toboa siri haraka. Karibu maisha yake. Unamtumia? Eh. Kama nani? Unataka kumuua. Eh? Kumuua. Ulilala na yeye. Nilala na yeye. Unamtumia sasa? Nikampea pesa. Eh. Ikaribu hadi mama yake. Eh. Wakakula familia. Wamekula? Eh. Wangapi? Na watoto. Wakakula? Eh. Wote? Eh. Hakuna mtu? Eh, hakuna mtu. Hakuna? Hakuna amani. Hakuna? Mama yake ni mgonjwa. Eh. Eh, ni mgonjwa. Huyu? Eh. Ugonjwa gani? Ugonjwa wa tumbo. Tumbo? Eh. Mlimweka? Eh. Huyu? Eh. Mko wangapi? Yuko. Eh, hey. Yuko watatu. Umeshika wapi na wapi? Eh. Umeshika wapi na wapi? Na vijana? Umeshika? Na yake? Hawezi olewa? Hawezi olewa. Hawezi? Hakuna hiyo? Hakuna hiyo. Hakuna? Hakuna. Haya, piga nduru wende. Piga nduru. Piga nduru, chukua mizigo yako. Kimbia. Two, three. One, two, three. Amka. Wake up. Nyosha mikono tu. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Shida yako hujaolewa? Sijaolewa. Kwa nini? Wanaume watu wanakuja. Wanakuja. Alafu? Ananiahidi na wanapotea tu. Wanakuja, wanakuahidi, wanaenda. Mm. Okay, usiku naota nini? Juzi niliota mm. na mwanaume ananikimbiza anishike. Nikaona wa kama ameshikwa, nikakimbia, nikaenda kujificha. Na ule alikupatia pesa ni nani? Ule alinipatia pesa. Alikupa pesa ngapi? Alikuwa rafiki. Alikuwa rafiki. Akajifanya rafiki kwangu, akaniambia ananitaka. Alikupa pesa ngapi? Alinilipia kwanza 3,000. Mm. Eh. Mama yako ni mgojwa. Sasa hizo pesa mm. nikapelekea mama yangu, tukakula, mama yangu pia akakuwa mgonjwa. Wewe unaumwa na tumbo? Naumwa na tumbo. Eh. Na kuota na huyo mwanaume. Kwenye hakuna mtu anaendelea. Hakuna mtu anaendelea, ni umaskini tu. Tangu wakati wa hiyo pesa. Eh. Na usiku shida tu. Unaota nini usiku? Naotanga tu na huyo mwanaume naona anasimama mbele yangu. Na unaona mama yako? Nilikuwa naona mama yangu kwa ndoto. Yeah. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Wekwa uhuru, upokee maisha yako. Thank you. Enda pale.